Yo guys, so leo ni mungu kutafutia wanyol kume inidisha Bedsitters. Ni mungu kutafutia located in Thika, the Afro Manze. So guys, let me show you ni mbili. So utaonesha hii, and then utaonesha ingine venye naka. So Manze, if you were interested in with this house, kindly consider commenting down there. Itakupea contacts. Nuna venye naka? Mika subu sana, itakupea contacts za hapo hivi. Iko Biafra, Thika, ni 6,000. Ni kuna hii ya 65 na kuna ile ingine ya 75. So hii ingine ni kubwa kidogo. So utawanisha hii. Hii mwambia ni 65. Unaona pia ni kubwa. Utawanisha hii. Then utawanisha hii ingine iko pale po. Iko next. Iko inje. So let's meet in the video. Kapoom. Don't forget to like, subscribe and share mwaze. Peace. Mwambia sana. We can.
Say what you wanna say to me now.